Mafuta umo. Lakini nilikwambia haya mafuta yanatumika kwenye kazi tu ya huduma ya Mungu. Kwa nini unataka kupeleka? Kwa nini wewe ni huduma nani? Mimi nimekuja kwako kuomba na matatizo na jaza mafuta. Kweli Simba na yeye ndonikupe mafuta. Wewe. Hivi unajua mimi nimesha beti tayari. Kijana, nielewe basi. Haya mafuta kazi yake ni kuponya wagonjwa. Mimi saizi sina muda kukaa kubishana na wewe. Mimi nataka mafuta timu yangu Yanga ishinde. Haya mafuta. Mafuta napata sipati. Oh bwana wasamea vizanzi vya nyoka maana alafu juu wasikiliza mabeki ni nyoka no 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 nani tena mafuta sasa hivi kama mwingine kwenye mtandao wewe wa Simba na Yanga jambo mafuta nije saa 12 kufanya nini